Mimi jamaki nisalimianganiaje mzaa imu mjibungu poa mtoi. Niaje buda poa mshosho. Unaona? Hizi masalamu bana. Salimia mtu vizuri bana. Si niaje buda poa mtoi. Unaona? Ati Jacob niaje bereje ya stool. Unaona? Eh? Ati ya chairman niaje poa secretary. Eh? Unaona? Unamji yani unaikaunta ndio sasa yeye pia anae jamaa unajua kuna vina naenda juu kishasikia hizo masalamu juu kuna kina ndo akamfuka mimi nakwambia utasikia yeye ni aje buda hiyo kuna kina toka ukijanganya aje buda unajibuaje poa mza poa mshosho unaona ukimjibu hivyo acha piga break huyu jamaa kuna vina amejua lakini ukiendelea oh ni aje buda eh poa poa ya we wewe pia lazima ukaunta hiyo nini hiyo salamu. Eh? Eh? Mdogo salimia, niaje governor. Poa women rep. Mjibu hata hivyo bana. Yeye pia one kumbe mimi pia ni women rep. Yeye pia one ana pesa kidogo kwa mfuko. Si niaje governor. Utakuwa governor, pesa zitaisha kwa mfuko yako hata utu anara bob kwa mfuko yako. Utastuka. Eh? Salamu inakuja na bei. Salamu siki inakuja tu hivi. Hmm? Salamu inakuja na bei. Wewe ukisikianga tu wewe count anza kulani ku counter salamu. Mimi nimeshaanza kuzilani. Sika niaje mzai. Ah poa mshosho. Yaani unai counter eh? Eh? Ati chairman niaje poa secretary. Yaani unai counter hivyo. Hmm? Unacheki. Ukizi counter hivyo ndio yeye mtu anaona kumbe mimi pia ni secretary hapa. Anajichocha. Unaona alikuwa amekuja kana chocha ati chairman niaje alafu secretary anasikia ni secretary anajirudisha nyuma. Ukimwachilia tukia chama na josani aje kulikuwa ni venye kuko. Eh? Iyo ndio unasikia. Oh chama na josani aje kulikuwa venye kuko. We, mimi nakuelezea. Mzae chama sijui nani jua kuzikaunta. Eh? Hmm? Ukishajua kuzikaunta, utahepa vitu mob. Mimi nakwambia, unahepa tu vitu mob. Hmm? Ukisikia mtu wangu ni aje mtu wangu wewe unamjibu msesi wangu ni aje unaona eh? Ati umenitupa kwani wewe ni mawe unaona yani unamjibu ati budo umenitupa kwani wewe ni mawe bana mimi nakwambia. Kuna watu wako hivi ati ukisikia mtu umenitupa unamtupa jamaa mvuko ninatakana hapo so ukisikia budo umenitupa wewe mbona simulizo umenitupa? Yeye anaanza umenitupa. Kwani yeye ni mawe? Mimi niliweza kivyo mmoja akaepa je ionekana mpaka saa hii. Alisikia nimemzaini maka, akasikia tena ni mawe tena akaepa. So hivyo na wenye unazikaunta. Buda ni aje? Hapo mshosho. Chairman, hapo secretary. Hivyo.